family agetul kasarta niko tip kibagenge kokororo ninda kot komitunet sofa sets cupboards wardrobe kitchen cabin akalage in Froch Furnitures niginyorchen kaptebe suite in kirito kugonin boroindo nebo inyorchige tukuchutan tukul in all yet neitini Froch Furnitures in gunon imuche nyoru ngechiruk designs cheterter chebo office coffee table set agalag. Kwa majina naitwa Franklin Ochich na fanya hapa kazi Froch Furniture. Ningependa kuwakaribisha mkujie furniture zote za nyumba, za ofisi, za shule na mali popote penye unaweza taka kutengenezewa furniture ambaye ni ya hali ya juu, na kuna za kuchukua ready made na kuna za order. Zote unafanyiwa kwa njia inayofaa na kulingana na wewe mwenyewe vile unahitaji. So nimependa kuwakaribisha mchukue furniture na tutafanya kazi ambaye itakufurahisha. Froch Furnitures kinyorchin oret neo nebo kericho Kisumu in tawandab oret nebo kaptebe suite nerubege akaptebe suite secondary school. Froch Furnitures, quality and affordable.